Habari mpenzi mtazamaji wa Sky 5 Online TV, na kama leo ndo mara kwa kwanza kutembelea channel hii, sasa bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili uanze kupata kile kinachotokea katika channel hii. Na kama ilivyoada, tunaendelea na mwendelezo wetu wa kero mbalimbali zinazotoka katika jamii zetu, na leo tutawazungumzia wale machinga. Kama umeshatembelea majiji yaliyoendelea kama Dar es Salaam, Mwanza, sijua ukienda kuna ile masoko makubwa utakuta watu machinga wale wameshikilia nguo nje ya maduka, barabarani kama pale Kariakoo utakuta watu wameshikilia nguo. Sasa kilo pale kubwa ni nini? Yaani pale mtu akisha kuona wewe huna mpango kununua nguo la nini. Yaani anapokulazimisha kununua ile nguo, yani hadi anakushika mkono. Kwa hiyo mtu uko na bidhaa zako na wizi zako. Unaona? Sio kila mmoja anaopenda. Wewe kwanza umeshaishika nguo yenyewe, umeshika unaninginiza. Ina maana mtu atakitokea kule anaiona kwamba huyu hapa kashika nguo. Kama anaipenda atakufuata. Lakini haya masuala ya kufika mtu mpaka unamshika mkono, angalia sije angalia, wewe ni kama unamlazimisha, hiyo hapo ni kero kubwa. Mtu kama akapenda kitu chako, akilizika nacho pale, atakufuata, mtaelewana bei. Na kama mmeshindana bei, basi muache. Sio unampata hapa na kule, bado unamvuta tu mkono si nini nini mpaka kaondoka. Ina maana tayari kashashindana na wewe. Kwa hiyo jaribu ni kubadilisha hiyo hali. Hiyo ni kero. Nguo mmeshika, mtu akipenda atakufuata, asipokufuata achana naye. Sio kuanza kuvutana. Watu wana stress zao, mtu anageuka na kupiga ngumi na kuja kuwa shida. Kwa hiyo ukiona mtu kakupita, na watu wanaopita pale Kariakoo sio watu wamekuja kwa ajili ya kununua vitu. Kuna watu wengine wamekuja kwa ajili ya mambo yao mbalimbali. Unaona? Kwa hiyo jaribuni kufanya kama fair. Mtu akipita basi muache, kama akisimama kuangalia nguo yako basi mcheki. Basi nadhani ujumbe umefika. Na kama leo ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii kwanza kupata kile kilichopostiwa kutoka katika channel hii.